Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nafikiri ile maneno yote tumesikia, nyimbo zile tumesikia, tumebarikiwa. The songs that we already healed and the words that we already listened, we are being praised. Lakini siku ya leo nataka tuanzie na wimbo tunaimbaga mara mingi. And today I want to start with the song that we normally sing. Na hiyo kichwa ya neno langu la leo. And it's going to be the title of the word that we are going to share. Ni hii kitabu ya ya Kiswahili wimbo namba 110. It's going to be in the Swahili book number 110. Mwamba uliopasuka. Naomba Mama Shantela nisaidie kuongoza hii wimbo. Where our problem coming
strong. Zawezekana ni dhambi na matendo mabaya ilifanywa na wazazi wetu. Maybe it could be the sins and or the sins that our parents has done. Au yawezekana ni ile madhambi na matendo tunafanya siku ya leo. Or maybe are the sins that we are doing today. Na hapo ndipo neno limo. And that's where the message is going to be. Ati inawezekana kile tunapitia siku ya leo ni dhambi za wazazi wetu. What we are going through is because our parents sins. Na likatufundisha ni lazima tutubu dhambi zetu. And it tells us it's a must to repent our sins. Vile vile Daniel alisema nitatubu dhambi zangu na za wazazi wangu. Just as Daniel repent his sins and his parents sins. Na sisi wenyewe ni lazima vile tulifanya siku ya Mungu. Even for us, the same thing we did on Sunday. Na mtakubaliana na mimi, Mungu, roho wa Mungu ulikuwa ndani ya kanisa. And please agree with me, the Holy Spirit was sitting on the church. Roho wa Mungu ulikuwa ndani ya kanisa. The Holy Spirit was taking over the church. Na tukajipeleka mbele ya Mungu na tukatubu hizo dhambi. Jacob was standing in front of the Lord and we repent our sins. Na nina imani kitu moja. And I have hope one thing. Neno la Mungu katika kitabu ya Wahibrania. The word of God in the book of Hebrews. 8 kupitia aya ya 12. Chapter 9 verse 12. Mungu mwenyewe anasema hivi. God himself is speaking. Nitawasamehe dhambi zao. I'm going to forgive them all their sins. Na nitasisahau kabisa. And I'm going to forget all of them. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wale watu tunaamini Mungu, hiyo ndiyo inatupatia faraja. For the ones who believe that this one brings us a hope. Ati dhambi zile nimetubu Mungu amezisamehe. It gives us a hope that all the sins that we have been repent. Na amezisahau. God has forgiven us and he has forgotten about it. Na ingekuwa ni kusimamia hapo tungekuwa sisi wote watu wa kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. We can stop here and everybody could be ready to go to heaven. Lakini however Shetani angali ako na sisi. Satan is always near to us. Tunasafisha roho zetu. We repent and clean up. And he always try to cut us. Na ndio tunatakikana. And that's why it's a must. Kila wakati tunajificha chini ya mwamba wa Yesu. Every time we need to hide ourselves in kwa sababu yeye ndiye mwamba wetu. Because he is our strong. Yeye ndiye kijificho chetu. Na tukiwa tumejificha hatutapatikana na mwovu. When we hide into Jesus Christ, Satan will not find us. Lakini ni lazima tumtafute Mungu kila wakati. But it's a must to look for Jesus Christ every single day. Na tumuonyeshe mapungufu yetu. And show him our weakness. Ndio nataka tusome kitabu ya Luka. That's why we are going to read in the book of Luke. Luka 19. Chapter 19. Kuanzia laini ya moja mpaka ya kumi. Verse 1 to 10. Tuone huyu mzee alikuwa na mapungufu. Let's see what kind of weakness this man had. Tutasoma kwa Kiswahili na Kisungu ili tulide muda. We only going to read in Swahili and English. Ni kitabu ya Luka mtakatifu. Luke. Kuanzia laini 19 laini ya kwanza mpaka ya 10. So Luke chapter 19 verse 1 to 10. Nitasoma kwa jina la Yesu. Naye Yesu naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo. Mkubwa mmoja katika watoza ushuru naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Asiweze kwa sababu yeye umati wa watu, sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kiimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Naye Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha.
Hata watu walipoona, walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Dhambi, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu na wapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani huu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Amen. Amen. Let's read the word of God, Luke chapter 19, verse 1 to 10. Jesus went into Jericho and was passing through. There was a chief tax collector, there named Zachary, who was a rich. He was trying to see who Jesus was, but he was a little man and could not see Jesus because of the crowd. He ran ahead of the crowd and climbed a sycamore tree to see Jesus, who was going to pass the way. When Jesus came to the place, he looked up and said to Zachary, "Hurry down, Zachary, because I must stay in your house today." Zachary hurried down and welcomed him with a great joy. All the people who saw him started grumbling, "This man has gone as a guest to the home of a sinner." Zachary stood up and said to the Lord, "Listen, sir, I will give half of my belongings to the poor, and if I have cheated anyone, I will pay back four times as much." Jesus said to him, "Salvation has come to this house today, for this man also is a descendant of Abraham. The Son of Man came to seek and to save the lost." Amen. Bwana asifiwe. Amen. Neno la Mungu linatuambia tuonyeshe mapungufu yetu kwa Mungu. So the word of God is teaching us to show our weakness to Jesus Christ. Zakayo alikuwa na mapungufu mawili. So this man has two weaknesses. Alikuwa anataka kumwona Yesu. He wanted to see Jesus. Lakini alikuwa na upungufu wa kiungo, alikuwa mtu mfupi. But his problem, he was very little man. Na akaona njia ya kujionyesha na mapungufu yake kwa Yesu. And he found a way that he can show Jesus Christ his weakness. Hata ikiwa alikuwa mkubwa kwa serikali. Even though he was a huge or strong man to the government. Hata ikiwa alikuwa tajiri. Even though he was a rich person. Hakuona haya kukimbia na kupanda mti. He was not ashamed to run and crack the tree. Akakipanda mti. So when he decided to crack the tree. Akaonyesha upungufu wake kwa Yesu. And he showed his weakness to Jesus Christ. Na kwa sababu Yesu ni wa neema mingi. And because Jesus is the full of mercy. Akamuona. He saw him. Akamwambia kuja chini, shuka chini. Come down. Na akabarikiwa. And he was blessed. Na pia. And then also. Zakayo akatubu dhambi zake. This man repents his sin. Anasema, tazama Bwana. He said, "Look, Jesus. Nusu ya mali yangu nitaipa maskini. Half of my wealth I'm going to give it to the poor people." Na ikiwa kuna kitu nimetoa kutoka kwa mtu kwa nguvu. And if I have cheated anybody. Nitamrudishia mara kadhaa. I'm going to give them four times. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Siku ya leo tunajiuliza. Today we are going to ask ourselves. Hili neno linakuuliza, linaniuliza. This word is asking you and it's asking me. Kama Zakayo alipeleka mapungufu yake kwa Mungu na akabarikiwa. Just as this man showed Jesus Christ his weakness and were blessed. Na hata Mungu akakuwa mgeni wake. And if Jesus was his guest. Sisi tunapeleka mapungufu yetu kwa Mungu. For us, if we take our weakness to Jesus. Tukifuata lile neno la Jumapili ya jana. And if we follow or remember last Sunday word. Inatuambia tukitubu dhambi zetu, si lazima tukae hapo. If we repent our sins.
Ni lazima tuendelee na kuita Mungu atukaribie. We must continue and call Jesus so he can be near to us. Kwa sababu mahali Mungu wako baraka zote zimo. Because where Jesus belongs, all the blessing is there. Ndio hiyo Zakayo aligundua siri. That's what Zachary has found. Na akaokolewa. And he was saved. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo hili kitu moja lazima tujue kama wa Kristo, tuwe watu wa kujionyesha mapungufu yetu kwa Mungu tunaipeleka kila wakati. So as a Christian, we must show Jesus Christ all of our weakness. Ile ingine ni tutende mema. Another thing is to do good. Hata ile wimbo tumeiba hapa ilikuwa inasema tutende mema. So when we sing, it says to do good. Tutende mema. It's to do good. Nataka kumkumbusha mama moja. I want to remind you one mother. So ni missionary. Mama huyu ni wakati wa Elisha. And this mother was during Elijah's time. Iko kitabu ya 2 Kings. It's in the book of 2 Kings. Eh, hatutaisoma lakini nitampatia. We're not going to read it, but I'm just going to share the message. Huyu mama akaambia mume wake. This mother spoke to his husband. Ati tujengee huyu mtumishi wa Mungu kwa nyumba, akikuja anaona mahali ya kupumzika. The spirit, this servant of God is a place whenever he comes to visit so he can rest. Na siku moja Elisha akauliza ni nini hakuna kwa hii nyumba? Aliuliza msaidizi wake. And at one time Elisha asked his servant, what things are we missing in this house? Na mtu wake akamwambia, mimi sijawahi kuona mtoto kwa hii nyumba. And then his servant said, I have never seen a child in this house. Na kupitia Elisha, and through Elijah, huyu mama akabarikiwa na mtoto. Bwana asifiwe. His mother were blessed by kwa sababu ya kutenda mema Mungu akamkumbuka. Doing good, the Lord remember. Lakini siku moja, and then one day, mtoto akakuwa mgonjwa. The child became sick. Na akafa. And then he died. Mama akakumbuka nilitenda wema. And the mother remembered that she has done. Akamkimbilia Elisha. She ran to Elijah. Akamwambia Elisha, mtoto wangu amekufa. And he told Elijah, my child has been died. Na Elisha akarudi. And Elijah returned to her house. Akakumbusha Mungu mema yule mama alikuwa ametenda. And Elijah reminded God what the mother has done. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mama akarudishiwa mtoto akiwa hai. The mother received his child when he's alive. Mama alipata baraka mbili kwa wema wake. So the mother received the blessing because of akapata baraka ya kupata mtoto ambaye alikuwa na Mungu anamtajia tarajia siku mingi. She received the blessing from the child that she was looking for. Kwa sababu ya kutendea Elisha mema mtumishi wa Mungu. The mother pin wakati mtoto alikufa. And the second blessing when the child was born. Mama yule alikuwa anatenda Mungu akamlipa tena. Because of the goodness that she had done, the Lord blessed her again. Roho wa Mungu akajileta na akajionyesha. The Holy Spirit came over and showed himself. Akampatia uhai mtoto wake tena. And he gave a life to the child. Nataka tuone huyu mama na ndiye tutasoma juu yake. I'm going to talk about this mother. Ambaye alikuwa anatendea wa Kristo wenzake mema. She was doing good things to her friends. Kama vile tuko hapa tunaje yule mama tukiwa na shida. Tuko tunaenda. That's because we are here. We're not mother. Whenever we go through a problem, we go to find her. Ni polisi huyo mama ni wewe. I'm going to ask, is that the mother? Is it you? Tunaje yule baba mtu akipata shida anakimbia kwa. The man, whenever a person get problem, they runs to him. Nataka ujiulize hiyo swali wewe, huyo baba ni mimi? I want you to ask yourself the question, is that you, the ni wewe? Is it you? Hebu tusome hii neno kutoka kitabu ya Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume. It's reading the book of Acts of the Apostles. Chapter 9, sura ya 9. Sura ya 9 kuanzia laini ya 36 kupitia 42. Chapter 9, verse 36 to 42. Na nitasoma. Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorkasi.
yani pa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokuja kumuosha na kumweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akaufuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafungua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi, akampa mkono akamuinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao. Hali ya uhai. Bwana asifiwe. Let's read the word of God, Acts chapter 9, verse 36 to 42. In Joppa, there was a woman named Tabitha, who was a believer. Her name in Greek is Dorcas, meaning a dear. She spent all her time to doing good and helping the poor. At that time, she became ill and died. Her body was washed and laid in a room upstairs. Joppa was not very far from Lida. And when the believers in Joppa called that Peter was in Lida, they sent two men to him with a message, "Please hurry and come to us." So Peter got ready and went with them. When he arrived, he was taken to the room upstairs, where all the widows crowded around him, crying and showing him all the shorts and coat that Dorcas had made while she was alive. Peter put them all out of the room and knelt down and prayed, then turned to the body and said, "Tabitha, get up." She opened her eyes, and when she saw Peter, she sat up. Peter reached over and helped her get up. Then he called, and the believers, including the widows, and present her alive to them. The news about this spread all over Joppa, and many people believed in the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nataka turudie laini ya 39. I want to repeat verse 36. Petro akaondoka akafuatana nao. Maneno ile mazuri inaanzia hapa. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakisimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja naye. Bwana atuhurumie. May the Lord forgive us. Hapa hawa wajane wanaonyesha Petro na wanaonyesha Mungu. So this widows were shown to Peter. Ati huyu mama, angalia kile ametufanyia matendo mema. Look what this woman has done to us. Na kwa sababu ya hii matendo mema, and because of her good things, Roho wa Mungu kashuka ndani ya Petro. The Holy Spirit came over Peter. Na mama huyu akaponyeshwa na akafufuliwa kutoka kwa wafu. And this woman where God was arise from the dead. Kwa hivyo ile mema tunatenda, so the good things that we do, haitalipwa wakati tuko huko juu mbinguni. It's not going to be paid whenever we are in heaven. Kwanza italipwa tukiwa hapa duniani. It's going to start while we are living here in earth. Na ndio ningetaka ujiulize na nijiulize. And that's why I'm going to ask you to ask yourself and ask myself. Na ningetaka tena utafakari kwa and I want you to think and criticize, think over.
Wangalie siku ya leo kuna wema umetenda. Ask yourself, have you done something good this morning? Jana kuna wema ulitenda. Yesterday, have you done something good? Juzi kuna wema ulitenda ambao Mungu anaweza sema kweli, huyu ni mwana wangu. Have you done something good that the Lord can look at and say, this is my child? Je, kwa wale tumeoa. For ones who are married. Umempatia mume wako wema siku ya leo. What have you done good for your man? Umempatia mke wako wema. What good have you done for your wife? Wale tuko na watoto. For the ones who have children. Tumetendia watoto wetu mema. What kind of good have you done for your children? Na wale tuko na watoto kwa hii ndio nyumba. And for us who are children in this house of God. Tumetendia wazazi wetu mema. What kind of good have we done to our parents? Kwa sababu Mungu anasema nitarudisha ile mema yote umefanya nitakubariki nayo. To bless you as a good thing that you have done. Ubaya wa binadamu ni ati tunatenda mema lakini tunabagua. The bad thing about human being, they do good only for the ones that they need to be do good for. Siku moja, one time, mzee ameoa na ako na mke. This man had wife. Na wanapendana sana na anampenda. And they love each other. Akamwendea jioni jema jioni. One evening he went to his wife. Akamwambia jana leo niliongea na wazazi wangu. He said, today I have spoken to my family. Niliongea na baba yangu. I have spoken to my father. Niliongea na mama yangu. I have spoken to my mother. Niliongea na ndugu zangu na watoto wangu. That's why I have spoken to my brothers and their children. Na tutakubaliana kesho watakuja kula la. And we had agreed that today, tomorrow, they are coming to visit us. Wanakuja kututembelea. They are coming to visit us. Kwa hivyo nataka. So I want. Wewe mke wangu. You, my wife. Ujitayarishe uangalie kwa chakula mzuri. To prepare and make a good lunch. Utengeneze nyumba yetu iwe mzuri ili hao wao wafurahie. To look very pretty so that they can be happy. Mke wake akacheka akasikia mzuri. And the wife laughed. Akamwambia hakuna shida. And she said it's all right. Si familia yako ni kama familia yetu tu. Your family is just like my family. Na kwa hivyo kile kiko watakula tu. So whatever is in the house is what they are going to eat. Akamwambia nataka watengenezee chakula mzuri. And the husband said I want you to prepare good food. Nataka tujiandae mzuri. I want ourselves to prepare very well. Mama akamwambia usiwe na shida. And the mother said it's okay, don't worry. Wazazi wako. Your parents. Ni kama wazazi wangu. They're just like my parents. Na ni familia yetu. And it's our family. Kile tunakula watakula tu itakuwa sawa. What we eat is the same thing that they are going to eat and it's going to be all right. Wakaenda wakalala mzee akaamka akaenda kazini. So it's a morning so the man had to go to work. Saa tano ya mchana saa sita akakuja. So around 12 PM he returned home. Akauliza mke umeandaa. And he asked his wife, have you prepared the food? Akamwambia si nilikwambia jana. And he already told you yesterday. Ni wazazi wako ni familia yangu. It is your parents, it is my family. Kile watapata hapa ni vile tunaishi ni sawa. What they are going to find in the house, it's what they're going to eat, it's all right. Mwanaume akatoka akaenda. And the man left the house and go. Muda si muda nyumba mlango kuma kuma. After a few minutes, somebody knocked at the door. Wakaingia wageni. The visitor came inside. Lakini wageni walikuwa nani? Wazazi wa binti. But guess what? The visitor was the parents of the wife. Aliona wazazi wake yeye. So the wife saw her own family, her own parents. Ni wakati wa cell phone. So now it's a time to call the husband. Akapigia mume. So she called her husband. Akamuuliza kwa nini hukuniambia? And then she asked, why you didn't tell me? Atini wazazi wangu wanakuja. Oh, it's my parents who are coming. Hakuna chakula hapa kwa nyumba. There's no food in this house. Nunua chakula huku waletee wakule. Buy food over there and bring it so they can have some food. Mzee akamwambia. And her husband told her. Hata yeye akasheka. And then he laughed also. Wazazi wako. Your parents. Ni kama wazazi wangu tu. The same as my parents. Ni familia yetu tu. Our family. Kile kiko waka. Kula tu. They are also going to eat what is in the house.
Bwana tuhurumie. May the Lord forgive us. Watu ngapi bwana huyu mama tuko na hiyo ubaguzi? How many people who are like this mother? Ati ikiwa natendea Jolie. If I could go to Jolie. Ni sawa. It's all right. Lakini ikiwa ni kwa ndugu yangu hapa. But if it's my friend, no, I'm not going to do good. Neno la Mungu linatuambia. The word of God is telling us. Na ndio tulianzia ile laini ya Yohana ya 8 laini Yohana 8 laini ya 11. And that's where we saw in John chapter 8 verse 11. Na sasa ningependa tuisome ili uone ni nini Yesu alikuwa anasema. Let's go and read the verse so we can see what Jesus was talking about. Yesu akamwambia, Yesu akamuuliza, laini ya 8. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata mwisho wao, akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akainua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale walikushitaki? Washitaki wako hakuna aliyekuhukumu kwa hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sitakuhukumu, enda zako wala usitende dhambi tena. Bwana atuhurumie. Yesu analetewa huyu mwanamke. So Jesus was brought by this woman who is a prostitute. Na wazee wakasema, huyu mtu kama huyu tunapiga na mawe, tuko na ushahidi alikuwa anafanya usherati. And this elderly brought this woman and say, this kind of woman, we're going to kill him because she's prostitute. Nataka kumuuliza swali kama watu wanaelewa. I'm going to ask a question if the people understand. Wako na mwanamke peke yake, si ndio? They only had just the woman. Lakini walikuwa na ushahidi. But they had witness. Ushahidi uko wapi kwa mwanaume haipo? Where's the witness? Because the man is not there also. Hii ndio unye ubaguzi tuko naye. This is what we are talking about. Ati hawa wanaume, this man, wamehukumu huyu mwanamke, they have compared this woman, na wako tayari kumuua kwa mawe, and they are ready to kill her by throwing by. Lakini hawataki kuua mwanaume mwenzao. They don't want to kill the other man, their friend. Kwa sababu kuko na ubaguzi. Because there is racism between. Bwana atuhurumie. May the Lord forgive. Lakini wakati Yesu aliwaambia, but when Jesus spoke to them, yule hana hatia aanze kutupa jiwe. And if anybody doesn't have any, wote walifanya nini? Wakaondoka. And everybody ran, left. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe kwa sababu. Praise the Lord because Yesu hana ubaguzi. Jesus is not a racist. Anasema nikisamehe na samehe. If I forgive, I forgive. Na ninasema na ninasamehe na ninasahau. And if I forgive, I forgive. Enda na usifanye nini? Go and don't do what? Usifanye dhambi tena. Do not sin again. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na hapo ndiko sisi wale watu tunajuana na Mungu. That's where as Christian who we know God. Tunapata amani. That's where we receive our peace. Ati Mungu wetu si kama watu wa dunia. God is not like human beings. Akisamehe anasamehe. If he forgive, he forgive. Na anatuambia. And he's telling us. Enda na usifanye dhambi tena. Go but do not see again. Kwa hivyo yetu ni kuangalia kabisa. So for our job is to look ourselves. Ati tusitende dhambi tena. That says do not see again. Kwa hivyo ni lazima tujitakase. So it a must to pray.
purify ourselves. Ni lazima tujitakase. It's a must to purify ourselves. Ni lazima tujilinde. It's a must to be carefully. Siku ya leo nashangaa sana. Today I'm a very shocked. Ati kila mtu mmoja hapa akona uko na bank account inua mkono juu. Ikiwa uko na bank account. I'm going to ask if you have a bank account, raise your hand. Ikiwa uko na bank account inua mkono juu. If you have a bank account, raise your hand. Kuna kitu huwezi mtu. There is something that you cannot tell. Tunaita pin number. It's called pin number. Kwa sababu ukinipatia pin number yako na unipatia kadi yako, pesa yako imeenda. Because if you give me your pin number with your card, your money is going to. Kwa hiyo kila mtu analinda pin number yake kabisa. Each person has their own pin number. Wengine hata wapo zetu hawajui pin number zetu. Wengine hata wanaume wetu hawajui pini namba zetu. Tunalinda kabisa. We keep it very secret. Lakini tunafungua milango ya shetani aingie ndani ya roho zetu. But we open the door and tunaifungua. We have opened the doors. Vipi hata nikikuimbia na kuimbia mali yako tu? We see. Lakini shetani neno la Mungu linasemaje? The word of God says. Kwa kitabu ya Yohana 10:10. The book of John chapter 10 verse 10. Inasema shetani anakuja kuiba. It says Satan comes to steal. Kuharibu. To destroy. Na kuua. And to kill. So shetani anakuja kuiba mali yako. So Satan doesn't come to steal only your wealth. Anakuja kuiba upendo ndani ya mke wako. He comes to steal the love of your wife. Anakuja kuiba upendo ndani ya mume wako. He comes to steal the love of your husband. Anakuja kuiba upendo katikati yako na watoto wako. He comes to steal the love of your children. Anakuja kuharibu familia yako kabisa yote. And destroy all of your family. Na ni heri wale wamekufa. And it's happy for the ones already died. You see the wale wamekufa ndani ya roho. That the ones already died spiritually. Ikiwa umekufa ndani ya roho una upendo na mke wako. If you have died in the spirit and you doesn't have the love of God. Ikiwa umekufa una upendo na ndani mke wako. And if you have died and you doesn't have the love of your husband. Ikiwa watoto wako hawakupendi. If your children doesn't love you. Ole wangu. What to you or to myself? You have died 10 times. Na shetani hiyo ndio anataka kuibia. And Satan is what he's coming to steal. Na ikiwa tunaweka pin namba yetu Mungu asijue mahali hiyo. And if we hide our pin and nobody will know where it is. Basi ni lazima tuende kwa Yesu. Then it's a must to go to Jesus Christ. Ili atufiche siri ya Mungu. So that we can hide in him. Ili shetani asituone. So that Satan can not found us. Na yeye Yesu na damu yake inatukalia. Bwana atusaidie. May the Lord help us. Na Bwana atuhurumie. And may the Lord forgive us. Kwa sababu tukijua hii siri. Because if we know this secret. Tutakuwa tumeokolewa. We will be saved. Ati kuficha pini ya roho yangu. To hide at the pin number of my heart. Ni kujificha chini ya damu ya Yesu. Is to hide ourselves under Jesus Christ's blood. Ni kutenda mema Mungu anaweza ona wakati uko kwa mapungufu. Anasema huyu amenitendea mema nitamkumbuka. Is to do good so that whenever you go through trouble and the Lord is going to remember your goodness that you have done. So siku ya leo. So today. Tukimaliza. Before we finish. Nataka ujipeleke kwa mkutano wewe na wewe mwenyewe. I'm going to ask yourself to take over and check yourself. Ujiulize. And ask yourself. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Is Jesus my savior? Ninamwamini na ninamwamini kabisa. Do I believe him with all my heart? Yesu nimemtegemea, nimempatia ndio kimbilio langu. Do I trust Jesus Christ? Is he my savior? Na ninatendea watu wale wako karibu na mimi mema ambayo Mungu anaweza ona. Do I do good to my neighbors or to my friends? That the Lord can see the good things. Ikiwa unafanya hivyo unahitaji kumuita Yesu Kristo. If you doing that, you need to call Jesus Christ. Ili Yesu akuongoze. So that Jesus Christ can lead you. Na kushike mkono. And hold your hand.
akuonyeshe njia, so that he can show you the path, na akulinde kwa maovu shetani, and let, allow him to protect you from the evil. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kuna hii wimbo nataka tumalize nayo, sijui kama tunaimba hapa tunai. Nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono.